Oui. Kuna kitu Yesu aliambia wanafunzi wake. Peke ndo Yesu watavisha maniwa make. Matthew chapter 4 and verse 19. Mathayo kilungu chaka na musu ya kumi ya kenda. Yesu aliambia wanafunzi wake, follow me and I will make you become. Yesu amea, batie inangu mutwiki di ate imandu. Hallelujah. Amen. Mark chapter 1 and verse 17. Maliko kilungu chambe musu ya kumi ya mwanza. Follow me. Batie. And I will make you become. The na, features of men. Nagamu tricky dia kwira mwia teimandu. Hallelujah. Amen. The making of every sheep is in the wisdom of following your shepherd. Amen. Siri ya kila kondo. Nikufuata na. Kutengenezwa kwa kila kondo. Kuna jalisha kule kufuata mchungaji wako. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Yesu aliwaambia nifuateni nami nitawafanya. Yesu amegatie na kwa ngumu twiki. Kwa hivyo kule kufuata kuna kufanywa. Waamini na kuatia. Wanafunzi wa Yesu walifuata wakiwa wafuti wa samaki. Atumema Yesu mamuatia. Meatei. Lakini awalimalizia wakiwa great apostles. Na maminia mea adukumia nene manga. Hallelujah. Amen. Kwa sababu kule kufuata unatengenezwa. Nikuwa ilu. Yesu alisema nifuateni na mini kawafanya. Yesu ashangatie. Kwa hivyo watu wanapoanza kufuata unaingia kwa barabara ya kufanywa. Ila wambia kuatia. Nongi naoli kengini wanzia ya kufuata. Kule kufuata. Utafanyika. Kile Bwana alicho kusudia kwa maisha yako. Wapia nongi na utuikithiwe kilanga yu kwenda with you away. Hallelujah. Wei nata iwe. Sio kwa nguvu. Wala uweza. Lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ini ni kwa vinya wao. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nasikia hiyo power imeshuka. Niwe vinyo usuni wa dea. Nasikia hiyo power imeshuka. Vinyo usuni wa dea. Amen. Hey. Amen. Nasikia hiyo power imeshuka. Niwe vinyo usuni wa dea. Nasikia hiyo power imeshuka. Vinyo usuni wa dea. Nasikia hiyo power imeshuka. Vinyo usuni wa dea. Akaposa talama. In the name of Jesus. Bila babosa talama. Pale katola basia katu. Rebebebe shata. Rakapaya talama babosa. Hey. Amen. Kule kufuata kuna kufanya. Wamine na kuati ya mea kuwa di mwa. Watu wanafuata wakiwa wadaivu. Andu mayati ya mei shonze. Lakini kwa sababu ya kukubali kufuata. Indi itina wakuyote ni kuatia. Wanafanyika. Wanafanyika. Maitwiki dhuwa. Tunaanza kufuata Yesu. Wambi ya wate Yesu. Tukiwa wadaivu. Tia nyombe. Watu wakiwa metudhiaki. Andu maitubadhi. Wakiulisa mungu wetu yiko wapi. Haikunyanga iwe tuweba. Panatangasa katika ibada hii. Titanga. Sisoni ya kudharauliwa imeisha. Majira yako ya kudharauliwa imeisha. Umeingia kwa majira mengine. Umeingia kwa majira mengine. Umeingia kwa majira ya heshima.